Unajua hii ni lugha ya siasa, msiogope. So nataka kumkaribisha mwenyeji wa hapa, Mheshimiwa Sango kwa dakika mbili, alafu tuendelea namna hiyo. Ndio shogol dungani jo leta ini ngai. Dungani yo geopolitical. Hata yeye nafikiri ni karibu saizi yangu tu. Angela, this is the auditorium. Your Excellency, the Deputy President, the world most truthful man, the most truthful man north of Limpopo and south of Sahara. Karibu sana Narok. Na kwa kweli, Kenya tumebarikiwa. Rais wetu ni evangelist. Huyu naibu wa rais ni the world most truthful man. Alafu pia the first lady ni prayer warrior. Na the second lady bibi wa naibu wa rais ni pastor, anaitwa Pastor Dorcas. And the first daughter Charlene Ruto ni philanthropist. Si ndi yetu tumebarikiwa. Asante sana kwa kukuja hapa nalo. Na sisi tukiwa hapa nao, tunataka utushikanishe ili tuweze kufanya kazi pamoja. Wanyama ajadanganyana. Tunataka governor na Tomayo washikane, wakue marafiki, washindane kwa maendeleo. Lakini sio kwa kutafuta kiti 2027. Tupatie Patrick Mdutu, aende mpaka 2032, na tupatie pia Tomayo, aende mpaka 2032 akiwa mbunge wa hapa. Na baada ya hiyo tutajua maneno pale, tutamenyana na kina nani ili apate kuwa gavana 2032. Emejejeje kununu tunawala anaka raja vile kinunuri. Your Excellency the Deputy President, nao kumesikia hapa Narok West kila mtu ni UDA, na Narok North kidogo ama Narok County kidogo kwa jumla kulikuwa na wenzetu kidogo walipotea. Lakini kwa sababu ya kazi kubwa ya Patrick Ole Ntutu na wabunge wa UDA, tumesema about time. Ati tulisema nini? Eburudieni niasikie, tulisema nini? About time. Tulisema about time kwa sababu venye umesikia, huyu Patrick Ole Ntutu gavana wa Narok amepatia kila MCA milioni 100, ukiwa MCA wa UDA, ukiwa MCA wa ODM, yini wote munapatua milioni 100, mufikishie wananchi. Huyu gavana mwenye ako hapa, already, amesha ajenga mahospitali 200. Akimaliza miaka 10, atakuwa na mahospitali 2000. Mahospitali itakuwa mingi kuliko wagonjwa. Huyu gavana amejenga shule madarasa 400. Akipatua miaka 10 itakuwa 4000. Huyu Tomoyo amejenga kuanzisha shule from zero kama hii 7 already. Akipatua miaka 10 inakuwa 70. Hapa tutakuwa madarasa ndio mingi kuliko wanafunzi kwa sababu hao watu wanafanya maendeleo. Huyu gavana amenunua equipments za kutengeneza barabara ya 1.4 billion. Mabarabara yote mpaka njia ya ng'ombe kwenda mtoni hapa itatengenezwa. Kwa sababu sisi tunang'ang'ana kwa maendeleo. Your Excellency, mimi ni mtu hapa. Hapa hali ya Kishermoruak. Nilikuwa na clinic hapa. Your Excellency, na hiyo hospitali yangu ilikuwa unakuja na kutibu, hakukuwa na sokoni. Unalete mbuzi, kondoo na kutibu, unanipatia mbuzi ama unanipatia kondoo, ilikuwa naweka kwa boma polisika. Si mnakumbuka? Clark. Hakuna kabisa. Kwa hivyo mimi ni mtu hapa. Your Excellency, nikaenda kumalizia. Umesikia hapa hatukuwa na maandamano watu wakati walikuwa wanafaa kusikia kitu. Lakini very soon sisi pia tutaenda maandamano. Kwa sababu kwa muda mrefu walimu wamekuwa kiandamana mishahara yao iongezwe. Kwa madaktari wanagoma mshahara yao iongezwe. Siko sawa wanasema waongezewe mshahara. Kila tarehe moja
teremke. Kilo ya nyama imekuwa shilingi 350 kwa miaka 10. Na hiyo miaka 10 imekuwa mkiongeza mshahara ya wafanyikazi. Hata sisi tutakuja kugoma bei ya unga ipande. Bei ya nyama ipande. Bei ya maziwa ipande. Bei ya vyakula ya shamba ipande. Kama mnasema nini? Neja di ajole de inora laro imugwara lengi nyangasira na igwara karaba ya nimba bandike ya na yalashu mbalo nito. Bani kuna kenyo. Ya. Yani kuna mshahara ya kupanda na kuna mshahara ingine ya kuteremka. Your Excellency juzi, gunia mahindi imeenda 6,000 peke yake. Watu wakafaa sufuria kwa kichwa kuteremusha. Na watu wenye wanaongoza hiyo kufaa sufuria kwa kichwa, wanaenda mtoni wanatoa samaki ya bure, wanatuhusia samaki moja 1,000. Na samaki 100 ndio inajaa gunia. Kwa hivyo gunia ya samaki ni 1,100. Alafu yetu kianda 6,000 peke yake, inakuwa ni kasarakasi na kufaa sufuria kwa kichwa. Your Excellency wanya nikuambie, hii ng'ombe yenye tuko nayo, hii kilo ya nyama yenye tunauza 300 nataka 2,000. Kwa sababu hiyo samaki yenye unauza 1,000, hujapatia chumvi, hujachunga, itura ulinga, hujadiwom, hujayasabu kwa sababu hata sipota yangi ama sinapotea wapi ndani ya mtoni. Labu nakuja kutuuzia 1,000, labu unaleta kisirani ati unga ikipanda kidogo unaleta kisirani. Ngozi tunataka ipande. Bei ya nyama tunataka ipande. Bei ya unga, wale watu wako Nairobi, itapanda. Ati iteremke, kutoka kwa mahindi ya nani? Nilime shamba, niweke fertilizer, niweke mbolea, nipalilie, niweke dawa, alafu kuja useme iteremke. Tuache mchezo na nani, lazima itapanda. Kwa hayo mengi ya machache, Your Excellency, nasema tena karibu, wewe kwa jina ya Kimasai ulikuwa unaitwa Walakasi. Na rais wetu anaitwa Narok Nguku. Narok Nguku inamaanisha a very courageous moran who can walk on burning charcoals without blinking an eye. Thank you very much. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana endo shogira kulo jumbe ipo kiningai wa MCS linipo kin endo shogingai. Asante sana mheshimiwa naibu rais, tunaendelea vyema. Basi ni karibia kumaliza kabisa. Nataka kwa ruhusa yako ni chukue nafasi hii kutambua vyo amina wafanyikazi wengine wa serikali, national government, tukua na county commission and the rest. Pikia mkubwa salute. Alafu any other from the other official from the national government? Bas. Asante sana. Nafikiri governor atatambua wake. Basi mheshimiwa naibu wa rais, nafikiri mimi sitakuwa na mengi kwa sababu tayari mengi tumeyasema, mengi tumeyafanya na mengi tumejionea. Nataka tena nichukue nafasi hii kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya watu hapa wa Narok West, kwa niaba ya walimu hawa na wasa